Nibyo byo ngabyo kwabisireho abundulo mukebya kiminyawo mu masindano ka Fufa Big League luna khulwe Shaleelo mushirimba Mbale yebereyo ku mpira mu Mbale State Stadium isi itimu ya Kataka FC imanyikhalinenga lufumbi khwama Mbale ichani sile Calvary FC ili mushifo sheri 12 khushimeza sha Big League Kataka FC ni yati mwenyawo kuno ngeni bubone yoli 17 mushifo Sheikh Asesaba Joseph Mukholali ni bikali Muma huwa kebechi minya ulu na hule Shaleelo, alikuwa lule kumpira kwa Big League kwa mahuwa ulu na hule Shaleelo, akariwe timu ya Kataka ya Mano Mushirimba Mbale, bakalisi wa manjirenga lufumbi, ya mahuwa kana honi ya Shea Calvary. Kumpira kuno kwa mahuwa unza kamo, ya Kataka ya pire Calvary gozi bili hubusa, itzamire selatifu senkubuge, atuwa ni olinga Michael, mwisi nsa shinyo ureshe kumupira kuno. Ukanire hono mureke huwe timu ino tolwa wachango wa humanyi sengeli sibindu bichenderemo bakuzanya ge mwekari mwaka sobodo kuhini inga tuzi wichi hui nisimu kuhina uentade neka it's not over until it is over mbuza yo ge mzibiri mfasila wanyina kusamba polisi kwa hawe that is 21st then madhidize wakane bomba so chitegeza at least chitono nyo nyo kumaiza nepo itega vili mwumia wa vili mwumia chitegeza kwa nyo genda kukorisi mwane iyo wabago wabubu watu ina nga tuwakata nkabuga nga ujize mfuno usa nesa gaa kukweo nechi wabawa ruzi ya rugazi ya mko sanyo singa katindisa mwumia kwa ya mwumia nae that is what the point. Okay. Kocho watu noli de timu ya sambio na kuruwa lero. Gole zitebi mangunyo ne wange seto linze. Mpira guwa uguwa polisi, game plan yege na kuwele. Atsire mumo ni huku manyi sengeri si, palo kuwerenga herengira chimpira chibiri chisemba yo, mwisi nza shinyo wa sha Big League. Na kuzino, game plan techuka, sinzi na kusinyo ya wede. Kuma sizo mziri na ina biri fonti. Mba ngenze kwa we kasa, kenji feni ngeze. Nena tu kawantu nenda ba, nga the best way of defending is attack. Chitegeza, ngenda kudumba, nga buwendi no kudumba. Obandi wako, obandi kwa we, the same thing. That is what I'm going to do against police. Shibuliro Big League jirimo sitimu, li humina tirano, nga tinyo wa sitaruti habiri ya mahuti ya muli jimbo fia Uganda, manyhane nga Uganda Premier League, ne sitimu tine tisembayo, tihali wehu kovolasi, regional league. Isuhulo mirae timu ya Kataka ili mifocha hasesawa ni buhuleo kama humikabidi, umipirali huminachibidi, nendi timu ya polisi ni rangirireli tulinole ya Big League ni buhuleo kama humikabidi na musambu, umipirali huminachibidi. Sitimu umuli Calvary, Jinja North, Young Elephants, Atuani Ndeje University, ni etine etisembayo mwitulinole ya Big League. Kulechi minyao, Joseph Mukholi. Terefaine wa manyanga.